Viongozi wetu, huko nyuma iko sawa. Hapo kiongozi tuonge hivyo, tuonge tu hivyo ndio tupate sawa. Hapo iko sawa. Security. JK. Ati last one afanye nini? Kazi yangu. Anaambiwa nini? Pole. Ambia watu. Wewe kujani kuzuru haya watu. Haya watu wote watoke nyuma basi. Wale wote wanaishi kuongozi toke nyuma. Baba Maria. Baba Maria njoo huko nyuma kidogo tu. Maji. Sawa. Maji. Njoo hivi, njooni hivi nyuma kidogo. Kabla. Ana. Kwa majina naitwa Collins Odundo. Na mimi ndio wakili wa Maina wa Kabura. Na leo tulikuwa tunaona mwaliko wa DCIO, walikuwa wametuambia to attend kwa sababu kulikuwa na allegations kadhaa dhidi ya client wangu. Walikuwa nadai kwamba client wangu ana fund hizi demonstrations, ambapo of course ukweli kile ambacho kimefanyika ni tumeandikisha statement yetu vile inahitajika kisheria. And then, hakuna kitu ambacho kingine kimeendelea. Kutoka hapa sasa, ni tunangojea kama kutakuwa na any communication from the DCIO, lakini so far as we are concerned, there is nothing. Hakuna charges zimekuwa preferred. Hakuna kitu kingine kimefanyika ambacho kitazuia uhuru wa Maina wa Kabura kwa sasa. Na kile ambacho ningependa kusema na kusisitiza ni kwamba hawa opponents, kwa sababu hii ni mambo ya politics. Hii mambo ya politics. Wanaona ni kama Wakabura na ameshikilia ground. Yeah? Anasikika sana na wananchi. Na ndio maana wanajaribu kutumia nini za serikali kujaribu kumweka chini, lakini hiyo haitawezekana. Kwa sasa tunasisitiza kwamba the reason why watu wako nje hata wana demonstrate ni kwa sababu ya maneno kama haya, ambapo kuna matumizi mabaya ya viungo fulani vya serikali. Ndio maana tuko pale nje, watu wanaandamana, kwa sababu vitu kama hizi zikiendelea, watu wanaona ni kama pesa zao zinatumika vibaya. Sasa kile ambacho tungeambia hawa political opponents, waende kwa wananchi kama kawaida, wasikize maneno ya wananchi, wasiende kwa wananchi wa kinyume cha matakwa ya wananchi, kile ambacho wananchi wanataka, na watasikika. Si wanatumia opponents wao
kama kutafuta sympathy votes. Hiyo haiwezekani. Watumie sheria vile inawezekana, na pia tungesisitiza kwamba maaskari vile vile ODPP wasikubali kutumiwa vibaya na wanasiasa, kwa sababu kile kinaendelea hapa ni wanasiasa wanataka kutumia vibaya viungo fulani vya serikali ili kugandamiza opponents wao. Hiyo kwa sasa hatutakubali. Maybe one question. Are there allegations that he is funding the demonstration within the county or country road? Pardon? Are there allegations of him funding the demonstrations within Nakuru or countrywide? Allegations ambazo zimewekwa ni ana fund demonstrations within Nakuru East constituency. Yes. Pardon? Tumeandikisha tu statement, hakuna kitu kingine ambacho wamesema. Tutaongea Kiswahili alafu Kikuyu, because kuna watu wa Kiswahili hapa pia. Tutaanza kwa majina yako, imekuwaje, labda ni kweli ama. So habari zenu? So mimi nilipata simu asubuhi kutoka kwa DCIO na nikaambiwa nataikana kwa ofisi sababu kuna wameita prominent people within Nakuru town. Wanasema nimepanga vijana waende wachome kwao, sijui wabomoe mali yao. Mimi sina prominent people, mimi sina bodyguard. Mtu akifanya makosa yake apambane na hali yake peke yake. Mimi kama kiongozi unasikiza raia. Raia wakisema wamesema. Hawa raia watanituma kama watanituma. Na kwa saa hii mimi niko tu, niko ground. Wale wanasema mimi hata sina uwezo ya kupangia mtu kufanywa kitu yote. Mimi hata mwenyewe vita yenyewe kidogo sijui. Sasa nimeambiwa sijui ninafanya pia vijana wanaenda kwa street. Sijaona mahali nimekuwa na mkutano na vijana. So sielewi. Nimeambiwa ni prominent people na watu wauze sera. Waje kuuza uoga na wakuje ground wakae na watu. Na watu hufanya makosa lakini unafanya damage control. Damage control si kuwekelea wakafura ati anataka kuchoma kwako. Mimi naheshimu viongozi, naheshimu mbunge wetu, is a ranking member. Ameenda tam tatu, ni bosi pia yeye. Acheze chini, mimi sina mambo na yeye. Namheshimu sana. Hao wengine prominent ni sawa tu, hata sisi tutafika tu, ipo siku. Hata sisi tutakuwa prominent. Kwa ipo siku. Nashukuru community wenye wametokea leo. Na hatuuziwi uoga. Kama kuna kitu mimi sinunui ni uoga. Na siondoki na niko. Ogopa njaa na njaa. Tunaogopa njaa na njaa. Hatari. Sawa. Wakabure! Wakabure! Yeah. Yeah. Movement. Yeah. Unajua sisi wale hufanya makosa na ni dhuru kufanya makosa, that's how we refine our methods. So what is important in damage control? Aliangusha watu na ni sawa tu aliwaangusha, lakini president naye akatutoa kwa hiyo fix. So kwa sasa tukubalie dialogue kidogo, tuone boss anataka aje na sisi. Rais alitusikia, wabunge walikataa kutusikia na rais alitusikia. Situgoje tuone vile anatupangia. Na mimi naona hii watu hawana kiongozi, zani group iko na kiongozi. Wanataka tu mambo ifanywe vile inafaa kufanywa. Mambo ifanywe vile inafaa. Hakuna kitu kingine wanataka. Hakuna hapa tunaita watu watano mahali ati wakuje kando muongee. Hakuna mambo kama hiyo. Niyo tu. Kiongozi ni wazazi wetu. Mimi naomba tu wasikize boss kidogo. Na mambo itakuwa fine. Nafikiri boss pia anasikiza. Nimekuwa karibu na yeye na namjua kidogo, anasikiza. Pia pressure yenu ni mzuri kidogo, pia wasikie. Watu wamesoma, mimi watu wangu bado ni wadogo, lakini kuna watu wamesoma wanafaa kuwa makazi. Na makazi ziko tu, si watu pange pia Nakuru.
Wasikuja hiyo Nakuru siku ya kura. Alafu kukula keki ya taifa tukuli. Tukule sisi wote. Na kuna mahali umetumwa. Hakuna mahali umetumwa. Labda kama umetishwa hapa. Umepokea labda umetishwa kidogo. Ah, sijatishwa na mtu. Hapa na DC alinipigia vizuri. Nikamwambia ndakuja. Sisi vijana tumetoka kwa sababu tumeona tumetengwa, si ndio? Simona tumetengwa. Tumetengwa. Ndio maana sisi tulienda kwa barabara. Yeah. Sasa wale viongozi wamechaguliwa hii Nakuru kama wamekaa mbali na vijana, wasione vijana wakienda kwa barabara ati wametumwa. Si ndio? Wewe kama unapandishia vijana kioo na unawajificha kwa ofisi, utakuwa na marafiki kweli? Maina makosa yake yeye amekaa na vijana, anasaidia vijana kufanya shughuli mbili tatu. Sasa hawa dosi kadhaa hapa kwa kaunti na mahali nyingine wanashikana, walikuwa wamezoea kutumia vijana. Sasa vijana hawatumiki, wamewekwa busy, kuna wenye mboa kaosh. Sasa makosa ya Maina ni kusaidia vijana. Hiyo ni makosa. Vijana wetu wakisaidika ni makosa. Sisi tunaambia viongozi na tunawakumbusha, tunawaambia sisi ndo tuliowachagua, si ndio? Na sisi ndo tutachagua kiongozi tunataka. Uoga hatuwezi kununua. Sisi sasa kama vijana tunasema mtu anaguza, mtu anatusaidia ni adui yetu. Na hatusemi kwa kioo, hatujifichi. Kama umechaguliwa kwa ofisi, wewe ukue ni ofisi gani, we don't care. Ukianza kuguza mtu mwenye anatusaidia kwa ground, nyinyi hamkuaji wakati tunaingiliwa na maji, hamkuaji wakati moto imewaka, hamkuaji wakati watu wetu wamekwama kwa hospitali. Sasa mkiguza Maina, nyinyi mnakuwa maadui wetu na tunawajua, na ikifika tu tunaona mahali mnataka kutumia nguvu ya serikali, tutatumia nguvu ya wananchi kutetea Maina. Nguvu ya wananchi, wanasema sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu, si ndio? Tutakubali Maina aguswe? Tutakubali Maina atishwe? Sisi hatutishwi, na ndo safari imeanza. Tikiti ya ubunge hakuna mwenye alitoka nayo nyumbani kwao, si ndio? Tikiti inatafutwa wapi? Akuje ground hapo. Asanteni. Hii kwanza nataka kuchukua fursa hii kwanza kurudishia polisi au wasaidi wa DCI, wameonyesha makinika yao kwa kazi. Manake walipoita Maina, wamemuita, tumepatana na DCI. DCI pia amekuja na tumekuwa vizuri sana. Kitu ninaomba tu, siasa duni zinapitwa na wakati. Tukubali ya kwamba mtu kama roho yake inataka tufanye vizuri, na mtu ambaye anapendwa na watu anapendwa. Acha tuache tu siasa duni, lakini tutulize amani. Ni sawa? Thank you so much.